Hello mpenzi mfuatiliaji wa chaneli ya Bright View. Leo ni siku nyingine tena nimekuja na mada nzuri ya kiafya ambayo itakupa elimu au kukutoa ujinga fulani au kukuelimisha zaidi kama unateseka na tatizo hilo ambalo leo mada kuu linaloeleza. Pasipo kupoteza muda, leo tunaingia kwenye mada yetu kuu ambayo inaelezea UTI. Nini chanzo chake na tiba yake, na kwa nini wanasema UTI sugu, na kwa nini inakupata mara kwa mara. Okay. Tukienda ndani ya mada kabisa, kabla ya kuingia kote, nataka nikufahamishe tu kwamba nini maana ya UTI. UTI ni maneno ya kifupi ambayo yametokana na maneno marefu ambayo yanasema urinary tract infection. So kifupi cha urinary tract infection ndo tunapata neno UTI. Kwa maana ya Kiswahili kwamba maambukizi au ile infection ambayo inatokea katika mfumo wa mkojo. So infection hiyo inatokea ndani ya mfumo wa mkojo. Na sababu ya infection hiyo kwamba kuingia kwa bakteria ambao hawahusiki katika mfumo wa mkojo, au bakteria wanaoleta madhara katika mfumo wa mkojo. Bakteria wanaoleta madhara katika mfumo wa mkojo, kuna mmoja hapa anaitwa Escherichia coli. Huyu ni common sana bakteria ambaye ana cause UTI. So kuwapo bakteria tofauti, na pia kuna proteas naye anaweza kukoze hiyo UTI. Sasa kwa vile napenda kuelimisha watu ambao wenye uelewa wa kawaida, na hata kama mwenye elimu kuhusiana na elimu ya science lazima atakuwa anafahamu hicho kitu, huwa atakuwa anajezia tu ujuzi, na yule ambaye afahamu kabisa haina haja ya kummention hao wadudu, kwa sababu lengo tujue nini sababu ya UTI. Kwa hiyo hawa bakteria nilowataja, au huyo bakteria ambaye ni Escherichia coli, kwa kifupi tunaweza tukamuita E. coli, huyu ni bakteria ambayo anapatikana kwenye mwili wa binadamu. Kabla ya kuelezea source ya huyu bakteria, kwanza nataka nikufahamishe kuhusiana na bakteria husika. Somo fupi kuhusu bakteria. Bakteria wapo aina nyingi tofauti, aina tofauti tofauti katika mwili wa binadamu. Kuna bakteria ambao tunaishi nao kwenye mwili ambao ni tunasema ni normal flora. Nikisema normal flora maana yake ni bakteria ambao anakuwa ndani ya mwili lakini haleti madhara. So huyu Escherichia coli, ambaye hii coli ni moja ya bakteria ambayo anaweza kaishi kwenye mwili wa binadamu ambao kwenye mfumo wa chakula, na asipoleta madhara yoyote. Ila madhara pia yanaweza kujitokeza endapo mtu husika kinga yake ikiwa imeshuka, sababu inategemea na mazingira atakayoishi katika utumbo. So sikutaka kulenga mada hiyo leo, ni lengo langu ni kueleweshe tu background ya huyu bakteria kwamba anapatikana katika mfumo huu ni GIT, ni mfumo ambao wa chakula, na anapatikana mwa ni normal flora. Nikisema normal flora na kukumbusha tena kwamba ni bakteria ambaye hana madhara. Sasa katika upatikanaji wa huyu bakteria huko, huyu bakteria hawa normal flora wana tabia fulani kwamba atakapokuwepo sehemu nje ya sehemu ambayo aliyoizoea ndio huwa anasababisha tatizo. Kwa hiyo ieleweke kuwa normal flora ni bakteria ambao wasioleta madhara. Kwa hiyo kuna normal flora tofauti kutokana na location ya mwili. Kuna normal flora wa sehemu tofauti tofauti. So somo letu leo alilengi kuelezea normal flora, ila tumegusia kipande hicho kwa sababu bakteria ambayo tunadili naye anasababisha UTI naye ni moja ya normal flora wa GIT. Sasa huyu bakteria jinsi gani anaingia kwenye mwili? Kwa tumeshasema kwamba ni bakteria ambaye anapatikana kwenye njia ya mfumo wa chakula. Kwa hiyo bakteria kwa asilimia kubwa huwa anatoka katika mfumo wa haja kubwa na kuingia katika mfumo wa haja ndogo. So kuna njia tofauti tofauti ambazo zinapelekea huyu bakteria kufika kwenye njia ya haja ndogo. So njia hizo, kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho nilichotaka kukuelewesha kwamba unaweza kuwa unatibu UTI muda mwingi sana pasipo kuelewa kwamba nini sababu, na mara nyingi wahudumu wa afya wanakosa muda kukuelewesha, au unaweza kukuta elimu hiyo inakuja kutokana na dharau sika za jamii, wanashindwa kuipokea vizuri elimu. Lakini tunatumia njia hizo tofauti ili kukufahamisha kwamba nini sababu na hiyo. So ukishaelewa kwamba huyu bakteria anaingia kwa kupitia kwa kutoka kwenye njia ya haja kubwa na kuingia kwenye njia ya haja ndogo, kwa hiyo vitu hatarishi ambavyo vinaweza vikapelekea kumtoa bakteria kwenye njia ya haja kubwa na kumpeleka kwenye njia ya haja ndogo, kwamba maybe ni kunawa, unawaji ule kwa mfano wa sasa watoto wa kike, kuna unawaji ule unatoa na ni bakteria huku na contaminate sehemu ya haja ndogo, kwa hiyo inaweza kukupelekea UTI. So unaweza kutumia madawa mengi
afu kawa nampeleka yule nani huyu bakteria kule. Kwa hiyo bakteria anachokifanya akiingia mule kwenye mfumo wa mkojo anaenda kutengeneza pathology tofauti tofauti, yani madhara tofauti tofauti mule kwenye mkojo na mpaka inapelekea unakuwa na UTI. Ila sasa kumbuka ni huyu ni nomoflora, nilisema kwamba ni free organism ambaye causes matatizo, lakini akiwa sehemu yake husika ambao ndio huko kwenye mfumo wa haja kubwa, kwenye huko kwenye njia ya haja kubwa. Sasa akiwa huko kwenye njia ya haja ndogo anachopelekea analeta madhara, kwa sababu ni sehemu sio husika kwake na kuna mazingira fulani sio favorable kwake, kwa hiyo itakupelekea madhara na utakuwa unakunywa dawa, utakuwa unakunywa dawa huko, ukiendelea tabia ya kuchukua huyu bakteria na kumuingiza huko, itakupelekea kwa muda wote utakuwa unakuwa unatumia dawa na uponi, kwa sababu unakuwa na dawa inaua mdudu husika na wewe bado tena unawakusanya na kuwarudisha sehemu husika na wanaenda kufanya pathology tofauti tofauti. Na ni mdudu ambaye yupo serious kwenye effect, anakusababishia madhara tofauti na tatizo ambalo lipo kwa wengi. Kwa hiyo kuna kushia vyoo na mambo tofauti tofauti, sababu nyingi ambazo zinaweza kupelekea ukapata UTI. Kwa hiyo pathology yake ni hatari kidogo, kwa sababu huwa anashambulia mfumo wa ule wa kibofu kenyewe, yule urethra nzima, njia ya mkojo, na mpaka anafikia kipindi anafika kwenye huko juu kabisa kwenye figo wapi. Kwa hiyo ataleta madhara makubwa, ni ugonjwa hatari ambao unasumbua watu wengi na una dalili tofauti kutokana na infection iliyopo. So hata kama dalili nikikutajia zitakuwa zibezi sana kukuokoa, kwa sababu sasa hivi dalili nyingi sana zinahusishwa na magonjwa tofauti yanaingiliana dalili. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa kwamba unapopata tatizo kama hilo ni kwenda kwenye kituo cha afya kilichokuwa karibu, wapate uchunguzi wa kupime kabisa, hakikisha kituo cha afya kipo sawa, kimesajiliwa, ukapimwe vizuri, ujulikane na tatizo kama ni UTI au tatizo lingine, maana UTI dalili zake zinaendana na magonjwa mengine tofauti. Kwa hiyo ukapata kipimo sahihi, na msisitizo mkubwa atumia dawa. Usipotumia dawa kwa ufasaha, baadaye utaweza kuleta usugu wa wadudu, kwamba unakunywa dawa na kuacha, unaweza kuleta usugu wa wadudu baadaye ukawa unatibiwa au uponi, unatibiwa uponi. Au pia usipotumia dawa kwa ufasaha inaweza kukupelekea ukawa na usugu huo, usugu pia unaweza kukupelekea. Kwa hiyo kuna sisitiza sana hasa kwa wanawake kipindi mnanawa kuwa makini, kwa sababu anatomic parts zenu zipo karibu sana, kwamba anus ninazungumzia mfumo wa haja kubwa na mfumo wa haja ndogo uko karibu sana. Kwa hiyo unaweza kuchukua ile infection ukatoa kwenye mfumo wa haja kubwa ukapeleka kwenye mfumo wa haja ndogo na akakuletea madhara. Kwa hiyo sio kwamba kwa wanaume wapate, lakini wanawake common kwa sababu ya kitu hicho. Na pia hii mambo ya sex ambayo anal sex na vaginal sex, yani mnafanya mapenzi kwa njia hii ya haja kubwa na pia unachukua uume tena pia unaingizwa katika haja ndogo, na pia inaweza kupelekea ukapata hiyo infection. Kwa hiyo kuna njia nyingi tofauti, ila cha msingi ukishajiona una dalili zozote ambapo mwili wako haupo sawa, ni kimbie kwenye kituo cha afya kilichokuwa karibu ukapime au ukachunguzwe kiundani zaidi, ujulikane na tatizo ni lipi. Na ukiona UTI yako haipone kwa na njia hizo umezifuata, nenda ukashauriwe na vipimo vya zaidi ili upate dawa spesifiki na ugonjwa wako. Huenda ulikuwa una tabia ya kunywa dawa na kuacha, kwa hiyo umetengeneza usugu kwa wale wadudu kuifamia ile dawa, kwa sababu wadudu wana mtindo wa kuishi kutokana na pathology ambazo zinazotokea. Kwa hiyo unaweza kawa umetengeneza usugu kutokana na ule uachaji wa dawa, ulikunywa na dawa ambazo sio sahihi na zikakupelekea madhara. Kwa kufanya vipimo vikubwa ili wagundue dawa gani na kufaa, na utapona, utakuwa salama kabisa na kuendelea kazi zako. Kwa ni makini sana sasa wakina dada, kipindi mnaenda kunawa sehemu za siri, kuwa makini, usikontaminate, usihusishe mfumo wa haja kubwa na mfumo wa haja ndogo, ni hatari. Kwa hiyo kwa mengi zaidi ya hayo, au kama kuna kitu kimepungua na wewe una utaalamu na iko kitu, usisahau ku comment chini kujazia zaidi, na kama una swali pia unaweza ku comment tukakusaidia. Na pia kama una maoni yoyote kuhusiana na chaneli, ushauri, unaweza ku comment, ila usisahau ku share kwa sehemu zote ambazo unazoweza kuwasaidia watu wengine kuwafikia kwa urahisi elimu hii. Na pia usisahau ku like, ku subscribe na kushare, ni muhimu zaidi ili wafikie wengine zaidi yako. Asante, karibu Blight View. Hii ni Blight View. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.